tunajua form 4s, tunajua darasa la 8, tunajua darasa la 6, hii tamu ingine ambao bado itaanza next month, unaenda kuketi kwa mtihani yenu. Na kwa wakati huu, all what we can do is to give them moral support. Kwa sababu mmefanya kazi yenu, sasa ni wakati wa kumalizia. Na sisi kama inchi, hatutaki maneno ya furugu. Tunataka watoto wetu wamesoma kutoka darasa la kwanza mpaka la 6. Na wengine kutoka darasa la kwanza mpaka la 8. Na nyinyi kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. So this is the time you have always been waiting for. So we don't want any interruption anywhere. Ya masomo kusikia kuna watoto wengine waendi shule kwa sababu barabara zimefungwa kwa sababu ya maandamano. Tunataka watoto wetu wapatiwe nafasi wafanye mtihani yao bila any interruption. Na mimi siwezi kataka anywhere. The people to whom I represent ndio wanachezewa. Na watu ambao watoto wao wako ngambo wanasomea huko. Watoto wale wako hapa, sisi hatuna nchi nyingine. Hatuna pahali petu pa kupeleka watoto wetu. Kwa hivyo tuheshimiwe na tuheshimiwe kwa nchi yetu. Wakati wa watoto wakufanya mtihani, wapatiwe nafasi yao wafanye mtihani. Wale wanataka maandamano, waandamane kwao kwa nyumba na watoto wao. Lakini kwa streets tumesema hapana. Kwanza the next week na hiyo wiki nyingine, watoto watakuwa naenda nyumbani kwa sababu ya likizo. Wacha tupatie watoto wetu nafasi waende nyumbani nywe, wafikie wazazi wao. Hatutaki kusikia watoto wamefungiwa shule kwa sababu hakuna mabasi, hakuna matatu za kuwapeleka nyumbani ama mzazi hawezi kukuchukua shuleni. Kwa hivyo hiyo mchezo. Na tena pia sisi tupatie nafasi ndio niweze akiwa chani ya girls, Uncle William alisema basi nikuje nilete basi yao. Akiwa ni chani ya boys ambao nakuja kujenga na rafiki zangu, nipatiwe nafasi nije nijenge shule yetu. Lakini maneno ya maandamano hapana, tumekataa. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema. Maneno hiyo tumekataa, na watoto wakienda